Karibu katika kipindi cha gala la chakula cha uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Aiba inayoongoza kwa kuangalia mambo ya wengine ni aiba ya sanguini. Gari ya ndoa inaendeshwa na injini tatu ambazo kwa mujibu wa maandiko na mujibu wa watafiti, ili ndoa iende kwa spidi ile ile bila kuharibika, bila kufurugika, bila kukwama, inahitaji injini tatu hizi zifanye kazi. Injini ya kwanza mawasiliano, injini ya pili pesa, injini ya tatu mahusiano. Ndio ndoa inaenda. Wakati mawasiliano yako vizuri kwenye ndoa, wakati mambo ya fedha yako vizuri, wanandoa hawavutani na fedha. Baba anajua vitu vya mama, mama anajua vitu vya baba. Hakuna usiri kwenye fedha. Mipango ya kifedha inafanywa pamoja kati ya mume na mke. Sio mke anafanya kinyemela, ana vimiladi vyake kinyemela ambavyo mume hajui. Mume ana mipango yake anafanya kinyemela, madalali ndo anajua viwanja vyake, mke hajui. Anajenga kule Goba kinyemela, mafundi wanajua site, mke hajui. Hapo inchi ni mzima. Na ya tatu mahusiano, ambayo ndo tunakuja kuizungumzia leo kwa kina. Mahusiano, injini tatu hizi nimezizungumzia hapa, zinafanya ndoa iweze kwenda spidi ile ambayo Mungu alikusudia. Ndoa nyingi leo, kwa nini ndoa nyingi zina shida? Kwa sababu either kwenye eneo la mawasiliano injini imezima, ukija kwenye eneo la pili, kwa sababu ikizima ya kwanza inasababisha izime ya pili. Inaanzia kwenye mawasiliano. Mawasiliano kwa mabovu, mawasiliano yakiwa mabovu kwenye mawasiliano itazimisha injini ya fedha. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi unapata mshahara, because you have the problem in your communication, you don't communicate with your wife au your husband. Kwa hiyo mawasiliano itazimisha injini ya pili ya fedha. Kwa hiyo utapata hela ambazo mkeo hatazijua, utapata fedha ambazo hutataka kumshirikisha mkeo au hutataka kumshirikisha mumeo. Kwa hiyo issue za fedha zitaingilia hapo, itazimisha ya pili. Na issue ya fedha ikizima, injini ya pili ikizima, itazima ya tatu pia. Kwa sababu wewe unaanzaje kuwa na nyumba kule, madalali wanajua, alafu mimi sijui, alafu bado unajiita mume wangu, bado unajiita mke wangu, kwanza leo sinjue. Inazima mahusiano. Sio kama mnanielewa. Na wapeleka taratibu, siku nikiwapa surprise haiwi tena surprise. Unakuwa ni kitu ulishafundishwa, ukafafanuliwa. Kwa sababu sasa hivi tunakoelekea sio tena ile mambo ya mazoezi ya angalia kwenye kitabu andika, angalia kwenye kitabu andika, na kutoa huko. Sasa hivi unatoa kichwani unaandika, unatoa kichwani unaandika. Na baadhi ya vitu unavyotoa vichwani ni yale unaofundishwa, sio kila kitu mpaka unasoma humo. Kwa kuna vitu ukiona nakaa hapo na sisitiza, ujue vina umuhimu. Pay attention. Kwa hiyo injini ya kwanza ya mawasiliano ikiharibika inasababisha injini ya pili ya fedha kuharibika. Na injini ya fedha ikizima inasababisha injini ya tatu ya mahusiano kuharibika. Huo ndo mtiririko wake. Nani atafeli hapo? Kama kwa mfano nikitoa surprise hata sasa hivi, nani atafeli hapo? Naona wengine wanasema mwalimu please don't, usitoe. Jambo la pili, kimsingi mahusiano mazuri ni magumu sana kuyatunza. Mahusiano mazuri ni magumu sana kuyatunza. Lakini hata hivyo hatupaswi kufananisha ugumu na ubaya. Kuna faida katika kufanya juhudi za kuyadumisha mahusiano mazuri. Kanuni ya pili inasema kwamba mahusiano mazuri ni magumu kuyatunza. Hiyo ni kawaida. Mahusiano mabaya ni rahisi kuyaendesha na hayahitaji nguvu kubwa. Mahusiano mabaya hayahitaji nguvu kubwa kuyaendesha. Mahusiano mabaya yanajiendesha. Andika hiyo pembeni kwenye nafsi zako. Kuna pointi nyingi hapo sijaziweka kwenye kitabu chako. Kwa hiyo moja hapo ni hiyo, andika kwenye daftari lako la pembeni. Mahusiano, nimesemaje? Mahusiano mabaya yanajiendesha. Mahusiano mabaya yanajiendesha. It is self-driving. Self-driven. Mahusiano mazuri hayajiendeshi. Mahusiano mazuri yanatengenezwa. Ngoja nisome hiyo point vizuri, nisikupe kitu ambacho kiko nje ya notes. Nimesema mahusiano mazuri ni magumu kuyatunza, ni magumu kuyaendesha. Kwa hiyo ya kwanza nimesema andika mahusiano mabaya yanajiendesha. Pili, mahusiano mazuri ni magumu kuyaendesha. Kwa hiyo mahusiano mazuri hayajiendeshi. Mzee, mahusiano mazuri na mke wako hayajiendeshi. Woki stop tu, na yeye ana stop. Na woki stop tu, yenyewe pia haya stop ya kusubiri kwamba utakapoanza na yenyewe aanze. Kwa bahati mbaya, woki stop tu, yenyewe haya kusubiri yana diverge. Yanaenda pembeni, yanaenda kichakani. By the time wewe unataka kuyaendeleza, hautayachukua hapo ulipokuwa umestop kuyaendeleza. Itabidi ukayatafute kichakani. Because they don't stay, they will not stay waiting for you. Mahusiano mazuri hayajiendeshi, yanaendeshwa. Kwenye gari, kuna gari fulani, gari za kisasa. Steering yake imepangwa, iko programmed na computer. Hata mimi na magari tofauti. Kuna gari moja nikiiendesha, yani na uwezo nikiiseti steering hapa, naweza nikawa naendelea tu kanyaga mafuta mpaka ukutani kule bila kugusa steering. Yani steering ikakaa vile vile bila kucheza cheza hivi. Nikakanyaga mafuta, kwa mfano niko kwenye foleni, naweza nikatoka hapa mpaka kwenye ukuta kule sijagusa steering kuirekebisha. Nikikanyaga tu mafuta, gari itaenda kwa ramani ile ile iliyopangwa bila kukatakata kona. Lakini pia nina gari nyingine, ukiwasha tu gari hivi, steering linacheza hivi, linatikishika hivi. Ukianza tu kanyaga linaenda huko. Kwa hiyo hata ukiwa umeshika, wakati unataka kupeleka huko, yenyewe inakupeleka huko. Unakopeleka huko, inakuvuta huko. Hayo ndio mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri hayajiendeshi. Lazima ukae pale pale muda wote kwenye steering. Ukiachia tu inaenda pembeni. Lakini mahusiano mabaya kukuletea wewe mambo mabaya, uyatafuti. Mabaya hayatafutwi. Mazuri ndio yanatafutwa. Mabaya yanajileta. Mazuri hayajileti. Mapenzi mazuri hayajileti. Ni wewe unayaleta. Mapenzi mabaya huyatafuti. Yanakuja yenyewe hata bila kuitwa. Ndio maana tunasema mahusiano mazuri ni magumu kuyaendesha. Ni magumu kuyaendesha. Kwa nini? Kwa sababu hayajiendeshi. Yanahitaji mwanandoa awe ameamua. Na hapo chini ya pointi hiyo tunasema mahusiano mazuri, effective relationship, ni magumu na yana gharama kuyaendesha na kuyafanya yadumu. Jambo la tatu, kila wakati unapozungumzia msingi wa haiba, huwa unataka kujua ni kwa jinsi gani haiba hizi zinaathiri mahusiano. Mara nyingi unapozungumza haiba, watu wanataka kujua ni kwa jinsi gani haiba inaweza kuathiri mahusiano yetu katika ndoa. Unadhani haiba zinachangia kuathiri mahusiano yetu katika ndoa? Do you think so? Unadhani yanachangia? Yanachangiaje kuathiri? Yanaathiri vipi mahusiano yetu katika ndoa? Moja, yanaathiri vipi haiba inaathiri vipi mahusiano yetu katika ndoa. Wewe msogezee hapo kwa ajili ya watu wa redio na wakusikie sauti yako mwenyewe. Haiba inaweza ikaathiri mahusiano katika ndoa endapo mmoja kati ya wale wanandoa ataielewa vizuri haiba ya mwenzi wake. Kwa hiyo atashindwa kuchukuliana nayo, atashindwa kuivumilia. Kwa hiyo mahusiano sasa yatakuwa ya mashaka kwa jinsi hiyo. Mwingine, haiba inaathiri vipi mahusiano ya wanandoa? Pale nyuma, haiba inaathiri vipi mahusiano kwenye ndoa? Either kuathiri negatively au positively. Positively kwamba mahusiano yanaweza kawa mazuri iwapo kama mmetambuana, mwenzangu ana haiba gani na anaweza kuchukuliana na vipi. Negatively kwamba hamjuani. Kwa hiyo kila mtu anasimama au anatembea katika misimamo yake. Matokeo yake sasa hakuna maelewano, kwa sababu wewe una pesa zako, hutaki mkeo ajue, unataka akijua anakasirika. Sasa hapo tayari negative, ndoa inaharibika na mahusiano yanakuwa mabaya na hatima yake ndoa inaweza kuvunjika. Very good. Yule wa pale alijibu nusu. Kwa sababu tunaposema athari, watu wengi wanafikiri athari ni kitu kibaya tu. Athari zake ni nini? Mtu anaenda moja moja kwenye mambo mabaya. Athari ina pande zote mbili. Inaweza ikawa ni athari nzuri, inaweza ikawa ni athari mbaya. Inaitwa effects. Effect is both negative and positive. Wewe mtu asije akakuuliza swali la athari, wewe ukajikita tu kwenye mabaya. Athari sio madhara peke yake. Athari inaweza ikaathiri jambo likatokea likawa zuri, inaweza ikaathiri ikatokea vibaya. Kama alivyoelezea ndugu yangu, mahusiano yanawezaje kuathiri? Haiba inaathiri vipi mahusiano? Inaathiri both ways. Ukiwa mkijuana kihaiba, itakuwepo athari nzuri. Mtaongea vizuri, mtawasiliana vizuri, mtahusiana vizuri na mambo kama hayo, kwa sababu mnajuana. Sipojuana itaathiri pia negatively. Kutakuwa na magomvi, kutakuwa na hasira, kutakuwa na kukimbizana kila siku, kutakuwa hakuna uwazi, kutakuwa hakuna amani na kadhalika, kwa sababu hamjaweza kujuana. Kwa hiyo haiba inayo nafasi kubwa katika kuathiri mahusiano yetu, whether positive au negative. Na jambo la nne, watu wanataka kujua kama pande mbili zinazotofautiana huvutana. Na hiyo inaweza kuwa na namna gani katika ndoa? Sisi wanadamu hatujakamilika, tunayo mapungufu yetu. Tunakubaliana kwamba kufahamu aiba na kutambua mahitaji ya kihisia yanatupa mtazamo wa kipekee katika ndoa zetu. Kwa maneno mengine, majumuisho ya pointi yote niliyozungumza inamaanisha kwamba tunapotambua haiba zetu katika ndoa, inatusaidia kuchukuliana. Tunapotambua haiba zetu katika ndoa, inatusaidia kuchukuliana. Na jambo la tano, tunawahamasisha na kuwashauri wote waliooa na wanaotarajia kuoa wajifunze kuhusu haiba, kwani husaidia kupunguza changamoto za kindoa kwa asilimia kubwa sana. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.